mambo yao, miti ya mimi sitaki leo. Wache MCA vile amenipikia simu niongee naye. Mambo yoyo wa kuniita ita hapa unakuyo. Mbona sitaki mambo yako, sitaki. Sitaki, kama ni hivyo hiyo mambo sitaki. Mbona umeingia na hasira? Wache niongee na MCA. MCA ndiye amenipikia simu. Mambo ya kuniojoji na vitu vingine, mimi hapa nasaki hiyo story. Na si nilikupigia mimi mwenyewe umekataa. Hiyo mambo sitaki. Kwambia sitaki. Sitaki. MCA, wewe ndio umenipigia simu. Umenipigia huku kunileta kwa hiyo mambo tena. Chapa kazi. Naomba tu tulie kidogo. Acha ule toto. Baba Frank. Sisi hatuna ubaya. Tunataka tu mregeshee huu simu yake. Mambo ya simu mimi sitaki hapa. MCA ndiye ameniita, nataka tuongee hivi la ameniita. Okay, chapa kazi. Chapa kazi. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pastor Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Offer, G-Amini offer is now here. Remuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance. Physics Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Odari Homes, tujiamini. The man of the season anaitwa Kipchoge. Ukipenda mwite Bolt mwenyewe kwa kutoka mbio na kukimbia. The most weighted man. Naona anakuja tu hasira, sijui kama iko juu. Naona anakanyanga kubwa. Hivi mzee. Taki hata mambo yako. Mambo yako leo mimi sitaki mambo yako. Yule mtu ameniita hapa ni MCA. Mambo yao, miti ya mimi sitaki leo. Wache MCA vile amenipikia simu niongee naye. Mambo yoyo wa kuniita ita hapa unakuyo. Mbona sitaki mambo yako, sitaki. Sitaki, kama ni hivyo hiyo mambo sitaki. Mbona umeingia na hasira? Wache niongee na MCA. MCA ndiye amenipikia simu. Mambo ya kuniojoji na vitu vingine, mimi hapa nasaki hiyo story. Na si nilikupigia mimi mwenyewe umekataa. Hiyo mambo sitaki. Kwambia sitaki. Sitaki. MCA, wewe ndio umenipigia simu. Umenipigia huku kunileta kwa hiyo mambo tena. Chapa kazi. Naomba tu tulie kidogo. Acha ule toto. Baba Frank. Sisi hatuna ubaya. Tunataka tu mregeshee huu simu yake. Mambo ya simu mimi sitaki hapa. MCA ndiye ameniita, nataka tuongee hivi la ameniita. Okay, chapa kazi. Chapa kazi. Naomba tu tulie. Tulia tu kidogo. MCA, hiyo ndio mambo umeniitia hapa. Tulia, tulia kwanza. Kuna mambo tunataka kuongea na yeye. Hey, tu hiyo kanda hapo tuongee, sio kwa media. Tulio leteo kiti sio kwa media. Sio kwa media. Tulia, tulia, tulia upewa nafasi. Hii mambo imeharibu mambo mingi sana. Tulia, tulia, tulia. Tulia tafadhali. Baba Frank, shida ni nini umekuja na hasira hivyo? Nimesema leo mambo ya media. Hii mambo ya simu juzi inaharibu familia yangu sana. Mambo ya simu hizi. Chapa kazi. Mimi ndio nimekuita. Mbona utaki kunisikiza? Nimesema sitaki mambo ya media leo. Tukae kando. Wasime station zao zote, wasime masimu zote, simeni simu zote. Mkitaka kuongea hiyo mambo yatoe kabisa. Chapa kazi, mimi ndio nimekuita, si ndio? Na nani amekuita? MCA. Ni yeye ama mimi? Simu sana. Fuata maneno ama hiyo kazi kae. Fuata maneno yenyewe niambiwa, mimi ndio nakwambia, si mimi ndio nimekuita? Tafadhali have a seat. Mzee, sisi tunakuheshimu sana. Sijui mbona umekuja na hasira tena hapa kwa studio. Sisi hatuna ubana. Mambo ya kuojiwa kwa media nimekukataza. MCA kama ameniambia ako na kazi, ameniita kazi, tuongee upande wa kazi. Na hatukatai, lakini kabla muongee kuhusu kazi, tuzungumze naye maneno mawili matatu. Karibu kipe. Sasa msime hiyo station zenyu. Msime makamera zote simiwe. Simu zote. Kwa nini tena? Sisi hata hatuna haja na mambo mengi, na tunataka murudishie simu yake, anateseka. Nimesema hiyo mambo ya kamera inaharibu familia yangu. Inaharibu familia yangu na sitaki kuongelea hapo. Inaharibu, tunaharibu na nini? Wewe mtangazaji, nimekuambia. Chapa kazi. Kumaanisha hata uwezi heshimu simu yangu. Mimi kukuita hapa, nimekuita kivi, nimefanya makosa. Nimekuomba hii watu wa media waambie. Ama nifunje hii vitu.
Karibu kiti kidogo, kwa nafasi tuongee maneno mawili kidogo. Matatu mawili tumalize. Mambo ya biashara na MCA mtaongea. Burudisha simu yake before tuanze hii interview. Simu simu yenye ulikimbia nayo jana. Simu jana. Simu zijakuja na simu. Ule anemeliita ni MCA. Na si ndio hiyo, si hapa ndipo ulitoka na hiyo simu? Simu zilitoka nayo hapa. Simu kutoka nayo imaanisha ati iko mambo. Simu sijakuja nayo. Kwa nini ulitoroka na simu yake? Kutoroka na simu, ile mambo niliona kwa simu, niliona familia yangu inaenda ikiharibika. Na inaenda ikiharibika kwa sababu hiyo mambo ya simu. Hata kama ni wewe unaweza kubali. Kama ni wewe unaweza kubali. Nani anaharibu? Si ni nyinyi tu. Simu hiyo ndoa ya msichana wangu anaitwa Kinyi. Eh? Ndoa ya msichana ule ambaye anaitwa Irene. Yote hiyo mambo yote ya Frank anaingia ndani, mambo yote ya simu inabeba, alafu mnaniambia ati lete mambo ya simu tena mwanzo kunioja hapa. Hiyo simu imebeba mambo mengi sana ile niliona. Hiyo mambo ya simu. Wewe uliona message? Eh, niliona message. Uliona hizo message zote? Niliona. Wewe na hizo message mnahusika aje? Mimi niliona hizo message vile zilivyo, siko na mambo ya secret sana. Sina niuzusha ndani. Sina uza familia yangu ndani. Alafu tena nilikuja kuandika kwa nani, kwa media. Hii sio mambo ya kuongelea hapa. Hii ni mambo ya familia. Kelly ni alikutuma? Kelly ni MCA. Na mimi kukuja kuchukua simu, sikujua simu hiyo ndio Kelly tena alikuanga nayo. Ulijua baadaye? Nilijua baadaye. Ah, kwa hivyo umesikia mzee? Nasikia. Umesikia? Nijua baadaye. Kwa hivyo everything you have been informed here. Ndio hiyo umesikia. Unajua mzee ni vile amekuja na hasira, amekuja akachanganyikiwa. Hajaelewa maswali mnayomuuliza ni magani. Ndio maana najibu tu maswali kipitia pitia. Ulikuja kugundua hiyo simu ilikuwa ya Kelly baadaye. Simu nimekuambia, simu hiyo. Hiyo simu inaharibu familia. Ulikuja kugundua hiyo simu ilikuwa ya Kelly baadaye after umekimbia nayo. Eh. Hilo bado nalipinga bwana Stano. Muzaji ile. Hey, kalipingaje? Sana kustakia. Yaani saa hii hapa ndani kila kitu unapinga. Evidence ndio hii unapinga. Kila tutakujua ukweli wako lini jamani? Ukweli wako nitajua vipi mimi sasa? Sababu simu nilinyang'anywa na huyu, kumbe anajua kila kitu ndani ya hiyo simu. Na anajua mpaka mwenye simu tayari anasema anakujua wewe ndio ulikuwa na simu. Mimi simu uliniletea nikapokea kwa sababu singekata simu umenipea na sikukuwa na simu. Kumbe ina mambo yake ndani. Sasa ukweli uko wapi? Hiyo simu msichana, niliposoma hiyo mambo yiko ndani, mimi nikaona iwezi kuwa hapa nisimame hapa. Hata mimi mwili wangu iliisha nguvu kabisa. Nikaona hii mambo hii ni tupepa ya familia. Na vile hata wewe umepata hiyo simu nikashindwa imepata aje. Na huyo rafiki yangu tumekuwa naye ni MCA. Sasa akiwa MCA, sasa yeye ni rafiki yangu. Hiyo simu haijijai kuona nayo. Lakini hiyo simu kuna kijana yangu alikuwa nayo. Nani son in law pia alikuwa na hiyo simu. Sasa nashindwa hii simu inazunguka jamaa zinafanya. Niangalie hiyo simu sana mpaka nikastuka. Ma message nikastuka. Sasa nikwambia nashindwa hii simu. Kwani simu imekuwa karata namna gani kusungushwa tu kusungushwa? Hii simu si son in law alisema haijui. Sijana aliulizwa hapa akasema haijui. Sana nilo. Huyu alisema hiyo simu ananionaga nayo. Na hiyo simu yeye ndiye aliniletea. Sasa mimi ukweli yenyewe nitajua ni gani hapa shwele. Unajua nikijua Sana nilo aliniambia anataka kusimamia kukua nani kusaidia MCA kazi. Kukua kampeni kwa uwanja. Sasa mimi niliposikia unaangalia Sana nilo mgani? Anaitwa Rio. Rio. Hey, Rio. Aha. Rio, yeye, nilipo kujua yeye kama sani loa ambaye ameoa msichana wangu Akinyi. Tukiwa na yeye, mimi nilimuona na hiyo simu. Sasa katika hiyo simu, tukiwa kwa kampeni, tukikutana na mheshimiwa, unajua mtu anaweza kupepea kitu. Anaweza kupepea kitu, nikaona tena MC yake akiwa nayo. Sasa vile mimi nilikuja hapa, nikaona tena
MCA simu, hasa hii ni kanichanganya. Na ile message zinasomwa hapo hizi ndizo zimenipika 10 nil. Sasa nyo zilisomwa ni zile wewe uliona. Eh. Zilikupiga 10 nil kwa nini? 10 nil. Musuko sababu inahusika mambo ya familia. Akistaki msichana wangu akinyi akijua hiyo maneno vile kunaenda. Secret ziko kwa hiyo simu. Na hiyo vile inazunguka. Ndio haki itaripika. Na mimi nimejipicha mambo mengi sana. Nimejipicha mambo mengi sana. Hata hii sana ndio akijua. Na huyu mwingine Frank, ukijua ile mambo hiyo. Mimi nimejipicha mambo mengi sana. Niliwaambia tu tuende nyumbani tuongee maneno. Bado tunafanya hiyo maneno. Tena simu tena ilete hiyo maneno. Nikoona hiyo simu paka niende nayo nitakutana na MCA nimwambie hii simu imepatikana tena kwa bibi yako. Hata kama utakuwaje, utasikia. Utapatikanaje tena kwa bibi yako? Sasa yeye ajata sija kianiambia ananiita kasi. Kufika hapa eka tena mnaleta mambo simu. Kwani simu iko na nini? Kwani simu ni pepo gani kwa familia hii simu hii? Sija pepa. Na sita lete. Haulete. Ilete. Kwa nini na simu ni yake? Ya nani? Ya huyu. Paka ni juu kweli. Nini iko kwa hiyo simu yenye utaki watu wajue? Na tushajua kila kitu. Ni wewe unahusika direct na hiyo simu. Hiyo simu, hiyo mambo si ya kuongelea hapa. Hiyo mambo inahusika watu watatu. Ni kama watu watatu wanataka wewe ndani ya hapa, itapiti sisi wote utuite kando tuongelee kwa simu kabla ya kutuleta kwa media. Stano. Nani na nani na nani? Tuongelea na ne Frank. Tuongelee na MCA. Tuongee na Rio. Ndio sasa tuchunganishe wake wao wajue hiyo waliotumia hii simu namna gani. Sababu hii mambo inatuhusu sisi wote. Na ni mambo mbaya sana. Mwenye hiyo simu ni yeye baba mtoto, ukweli uongo? Baba mtoto. Mimi upande baba mtoto sijui. Na mwenye ulisoma? Ulisoma mwenye hiyo simu ameenda akafanya hadi DNA. Eh. Na mbona saa hii tena unageuza hiyo story hivi? Wewe ni wewe baba mtoto? Ah. Mimi upande baba mtoto hapana. Simu kusoma imaanishi sasa mimi ndio nimebeba baba mtoto. Simu mimi nilisoma tu message. Sikanipika 10 nil blackout. Ikawa blacklist kabisa. Sababu huyu mama amepata hicho simu. Na hiyo tukiwani kabisa. Ule mtu unasajua hata ule mtu alikuwa na shock. Ule angekuwa na simu hiyo. Ule msichana ule mwingine. Ula wa kijana wangu Irene. Sasa inasunguka tu, sunguka. Simu hiyo niliangalia kabisa, zinafanana. Ni nini na message inaleta kalenda? Zinafanana kabisa. Naangalia, nile niliona nayo Irene. Hao kama niliona MCA nayo. Na message inasema, niko kwa hiyo kikundi. Nimeona Vayo akitaka kuzungumza. Iyo mambo na simu unasema ipelekea bibi yake nani? Bibi ya MCA. Bibi MCA si huyu. Ati nini? Ati unasema nini? Bibi ule ninyang'anya simu. Ya nani? Bibi ni huyu. Ile simu nilienda nayo Bibi MCA. Huyu. Unajua Bibi MCA kwa muda mgani? Mambo ya muta mimi siingilia hapo. Mimi nilipoitwa nilimkuona simu. Huyu ndio ndiona. Na nikikwambia hiyo simu labda irokota. Kurokota? Kwa takataka. Ujawahi angusha kitu mzee? Kuangusha kitu imaanishi? Ujawahi poteza simu? Mai angusha. Na nikirokota simu yako na nipate kuna mambo yako ndani. Sasa nani ameokota? Mimi ama yeye? Na maanisha huyu ameokota mambo simu. Ikaingia mimi. Wewe unamaanisha simu MCA ndiye alipatia huyo msichana. Mimi ni bibi yake.
ni unasema wewe ni bibi ya MCA. Mimi sijui kama wewe ni bibi yake. Mimi nakuambia vizuri, msichana sikiza vizuri. Wewe ni msichana ama ni mama? Wewe unaona? Nimesema sikiza vizuri. Waache nikutoe macho ni kuangalie. Hey, msichana ama mama, nakuambia simu huyu ndio alikuwa na simu. Na hiyo simu nilipoona imepepa mambo yangu ya kifamilia. Nikashindwa, simu zinafanana ama namna gani? Hata nilifeint. Nikatoroka mbio. Kufeint kwangu kustuka ya roho. Eh? Nikaona hii mambo sitakubali kukaa hapa. Sababu hii mambo ni mbaya sana. Sasa huyu ndio najua, nikasema nitaenda niulizie MCA. Let me ask you a question, mzee Baba Frank. Mm. Hawa wanawake wawili ni nani unajua ndiye bibi ya MCA Kelly? Kwa hiyo wanawake wawili, bibi MCA, mimi nimepata huyu akiwa na simu. Simu mwenye ulipata na simu, ni nani bibi ya MCA? Bibi MCA, ule ambaye kuja naye kwa ground ni huyu. Mdeni mkora. Japo natumia ukora. Sio ukora. Sikiza mzee mwendangu. Huyu tumaitembea na MCA. Amenita kwa mikutano. Na katika kukuja kujiendelesha kifamilia, anasema huyu ndio bibi yangu. Sasa mimi singesema sio bibi yake kama ameniahi kunionyesha kwa mikutano. Na wakati umesema tu hapa huyu ndio bibi yake, ulinyang'anya simu. Kwa nini mkiwa unageuka tena unasema huyu ndio amekuwa kwa ground? Huyu nimesema nimechukua simu kwake. Nikashindwa, MCA alipata simu haje kupea huyu. Sababu huyu simu ni MCA tulikuwa na yeye. Mzee acha kuchanganya sisi. Unajua tuchanganye. Mimi nimesema ukweli, nasema hivi. MCA ni rafiki yangu, tumetembea naye kwa ground. Na simu hii nimeona ikifanana na huyu amekuwa nayo. Nilipoitwa simu nikawekwa kwa mkono kitu hii. Tindi huyu madama amesema unaweza kukuta kitu kwa ngia. Mimi nikaangachungulia kabisa simu hii. Nikashindwa hii simu isinafanana hamo namna gani. Ujue Tecno na Samsung siko different kidogo, lakini hii zinafanana. Nikashindwa kama zinafanana ukweli imepatikanaje. Na message nikaangalia. Nikaona hii message imeshika MCA, hii message imeshika mimi, imeshika Rio. Nikasema hapa lazima mimi niende nijue ukweli vile kutaenda. Sasa vile wameniita mimi cha kuja na simu. Inafulete simu hapa. E simu ya? Ili ninyakua. Ninyakua simu sababu ya ukweli ya nilikuwa kwa simu. Ya kufunja ndoa yangu, ya kufunja wa watoto wangu, wakosane, nisikose kuwa na watoto. Hata kama ni wewe utakubali ukose kuwa na watoto. Sababu mambo ya funi ya simu. Ukiwa na hiyo simu unajua iko na line yangu. Eh. Na mbona hukutoa hiyo line unipe? Ama uniletee ukija. Message zenye mimi nimesoma. Eh, ungeniletea hata hiyo line kwa sababu simu ni kama unaona ni inakufaa sana, unataka kufunika uchafu yenye shakwa. Mimi sina wasiwasi nayo. Ungeniletea line yangu. Line nitakuletea. Tukikutana mahali nitakuletea line. Tutakutania wapi na tumekutania hapa? Kwa tunaweza itwa kwa mikutano. Lakini unajua hiyo simu lazima itolewe kila kitu ijulikane, watu wajue ni nini ilifanyika. Ndaleta kwa sababu hii maneno inazunguka hapa ilimshika mpaka mume wangu. Mimi nimesema sasa acha nikwambie, mmenikumbusha kitu. Mkitaka nilete hiyo simu, nipe mtaleta maskari hapa. Sasa acha kufikia mahali kumefika sasa. Lazima siwezi kubali kabisa familia yangu isambaratike. Mkitaka nilete hiyo simu, nipe mtanipeleka mahali ionekane sasa nimekuwa suspect. Wakrimino. Unajua nyinyi ndio mnaibianga watu kwa mikutano. Kuiba watu kwa mikutano. MC hiyo ndio kazi mnafanyanga. Mzee, mimi sifanye MCA. Mimi ni mtu wa ground tu, natafuta kazi kwa MCA kama anaiita mimi. Kutafuta kazi gani huko? Wewe ndio mwizi pale kwa ground. Mwizi? Mimi sijaibia mtu. Mimi nafanya kazi yangu. Hata kazi yangu ni ya kuchoma vitu. Mzee anaweza kuwa na shule anachenga, anaweza kuwa na nini barabara, niweke manual, niweke nini. Hiyo ndio kazi mimi nafanya. Hiyo simu ulipataje? Mimi simu nilipata kwa huyu msichana nilipoona hiyo simu. Kwani ulimpata tu kwa huyu msichana tu hivi umekaa tu hivi? Mtangazaji aliniita.
kama sio mnyang'anyi. Sio alitoa. Kwa hivyo it's confirmed wewe ndiye baba mtoto wa Irene. Irene gani? Unarudisha Irene tena? Irene tuko na Irene moja, nilizaa naye moja. Na Irene huyo ndiye alikuwa bibi wa kijana yangu. Mbona ukatoroka na simu basi? Mimi kutoroka na simu? Na umeapa hapa hivi urudishe simu yako. Kutoroka na simu. Ukweli mtangazaji. Kutoka na simu kulikuwa mimi sitaki mambo ya familia yangu yaharibike. Mambo ya familia yangu imepepa hiyo simu. Ingeharibika kivipi? Akinyi angejua maneno. Angejulia wapi? Na ilikuwa inamuhusu aje Akinyi? Akinyi inamuhusu bwana wa Akinyi. Walikuwa wanaongea na Irene. Iko next, kwa hiyo message, kwa hiyo simu. Kwa hivyo hiyo simu ni Irene walikuwa wanaongea na Irene. Hiyo simu iko na mambo ya Frank. Wewe Irene akiongea na Frank. Hiyo simu imebeba Irene ananiuliza, "Mzee uko wapi? I miss you." Sasa hata wewe ukisikia, hata bibi yangu akisikia, hata mtu amekuandikia simu uliza naye mtoto miaka 5 iliyopita anasema ati I miss you. I miss you for what? Kwani chakula amenimisia? Kwa simu ilikuwa yako. Simu. Mimi simu ilikuwa yangu. Simu niliona nayo msichana ule wangu akiwa nayo. Irene. Irene. Irene alikuwa na message ziko za Irene. Irene yeye alikuwa ametuma kwa hiyo simu. Unajaribu kutuchanganya ama vipi? Simu nimekuambia sijui mwenyewe. Na Irene mali alitoa sijui. Na kama ni ya Frank sijui. Kama ni ya MCA alimpea sijui. Mimi ile simu niliona nilikustuka ile simu hiyo hiyo ilikuwa niliona hiyo siku. Hey. Hey. Kelly. Yes. Ni wewe ulikuwa umemtuma mzee? Saa hii hadi hapa hivi anajaribu kuficha ficha hivi lakini bado analemewa. Kumtuma kufanya nini? Akuje achukue hiyo simu. Mimi mzee sikuwa naye. Nimekuambia asubuhi mimi nilikuwa na shughuli mapema. Muliona na Kelly jana? Mlizungumza lakini. Jeni tuliona MC yetu tulionana naye. Mlionana? Na maana ukachelewa kukuja studio. Eh. Tukizungumza tulikuwa na mambo mengine. Eh. Mkapatana dakika kama ngapi ama masaa ngapi? Ah, ilikuwa kitu kama kuna meeting nilio nilikuwa. Hey. Alafu kaambia mzee utapitia hapa kidogo tuongee 1-2. Ah. Confirmed. Mzee. Confirmed. Are you in your mind? Yeah, I'm not your drunker. Jana nilikuita tukakaa mahali. Hey, umesahau pale kwa ile mahali penye pale tunapitinianga pale penye tunapoleanga pale MZA pale kwa barabara highway ile. Mulikuwa naye. Tulikuwa naye kwa muda kidogo. Emseni mtu akukutanisha kwa barabara? No. Kuna samu visitors yao wanapolea mahali restaurant. Hapo. Hapo kwa highway. Kuna kaema pale. Emseni na nyinyi mnabadilisha maneno mna gani? Sasa si ni kweli tu tulikuwa hapo hata ile nyama yangu ilikuwa imeitisha sikukula sababu ile haraka nilikuwa nayo. Eh? Hey. Hata linibikia kaota ya nyama hapo sababu I'm not a drunker. Haka sema mzee kanyama kako kaka hapa kachemusha polepole ukiwa hapa kama watu naongea 1-2. Nikamwambia kwa hivyo mkakula ile nyama. No, nilikuwa hari. So mimi nyama yangu. Hari ilikuwa kwenda wapi? Sababu nilikuwa na shughuli nyingine ya kukuja hapa. Na nilikuwa pia nimebikia simu ati nikuja hapa kwa. Kuonana na nyinyi. Confirmed? My dear. Jana nilitoka kwa nyumba saa ngapi? Nyata jana sangaa sana vile anasema nilikutana naye juu mimi nikikufungulia gate ilikuwa kitu kama saa 11. Saa 11 ya jioni. Kamfungulia kaingia. Ndio. Baba Frank alifika hapa kitu saa 8 saa 9. Saa 8 saa 9 saa 10 hapo. Saa 9 saa 10 acha niseme hivyo. Sawa? Na ulimesema hiyo time ulikuwa umetoka mkutanoni? Nilikuwa nimetoka mkutanoni. Masaa unaona zinaingiana? Kama alikuwa ametoka mkutanoni. Huyu anasema mlishinda pamoja,
Unasema ulimfungulia gate 11 saa 11. Ilikuwa saa 11. Hiyo ndio kweli. Wewe unasema mlishinda na bibi yako pamoja kwa nyumba. Ah, nimemuuliza nilitoka kwa nyumba saa ngapi jana. Mbona kinakuramba hivi? Hakikusamehei kinakuramba tu uso. Kuna kitu kinakuramba hapa. Jana mzee sikutana naye mimi. MCA. Yeah? Ndio nikuambia tuongee hii mambo hata nizikae. Mimi kenyu umeniitia hapa tuongee. Kaniambia mzee kuna mambo tunafaa tuongee. Nini kakuambia, sasa sunaona, lazima hapa niseme tu tulikuwa na wewe, hata ulinilishia nyama, sijui nani alikula hiyo nyama? Nani alikula nyama saa ile nilitoka haraka haraka hivi? Hiyo nyama watu wa Bujara walipaki nani nasaenda kukula leo? Ulitoka ukaachia nani kukula? Sasa kibaki huko. Mzee. After what happened yesterday, Akinyi actually requested me nikuite wewe uje uketi hapa hivi mzungumza na yeye. Akinyi my daughter. Akinyi your daughter. Yes. Uko tayari? Niko tayari. Uko tayari kabisa? Nataka niwarisa hapa hivi. Niwarisa deni wangu. Tubaki hapa na Kelly. Ama tutajua venye tutapangilia mipango hapa hivi eh. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Simu ni yako ama ni ya Kelly? Simu ni ya Kelly. Okay. Kama iko kwa mkono ya Kelly, iko kwa mkono ya Kelly. Kwa hivyo ni Kelly. What's up watu wangu, kwa wale wastanu nataka kucheza na class, nataka kucheza na economy, nataka kucheza na mfuko, nataka a big machine, German machine, BMW yuko hapa hivi, an amazing car, you can get this at a very affordable price. Kuna wale wanasema stanu nataka gari ya chini ya 700,000 na nataka a big machine, ni BMW, ndio hii hapa hivi. So you have no nothing to worry, you understand? Kuja na 750 ni kupei gari, sawa sawa, na hiyo ni bei yako peke yake. So ladies and gentlemen, I'm bringing you another home all the way from Olkalau. This is actually the heart of Nyandarua County, because this is where the governor's offices, the Nyandarua County offices are located. Olkalau, actually this home is only 10 minutes from Olkalau. It's in a place called Glimi, and this is actually a home, by the way, because it has two servants quarter, a big house, and actually this house is seated on a slightly above 1.5 acre piece of land. The enviro is actually a very well developed enviro, because actually the land is seated on a tarmac road, on a tarmac road, because na hapa hivi si pale penye tunasemanga ati 50 meters away from the tarmac road. The land is actually on a tarmac road, all right? Just look how beautiful it is. You can just see the vegetation. Mahindi niko pale hivyo kwa shamba. This is actually a place you can call home. DM me using this number down below. Come we do business as fast as possible. Tafadhali ni harakisha before hii nyumba ichukuliwe, tafadhali tu. Actually it's a 3-bedroom house. Spacious with a gate on site, with a fence on site. You can just see, just look how beautiful it looks. Awesome. Grab this one very fast. You can just see the piece of land, how big it is. This is a home. Come.